Oh la la, oh la la, I'm in love. Oh la la, progress one. Amaranga mutima yanje ni abizi, munzozi zanje ni ho wibera. Maajabu ya Mungu. Bonganga na zambe, bonganga na zambe, bonganga, yeah, yeah. Bonganga na zambe, bonganga na zambe, bonganga, yeah. Bonganga na zambe, bonganga na zambe, bonganga, yeah, yeah. Maajabu yake makubwa, makubwa. Twende wote moja. Twende moja. Twende wote moja. Tena moja. Kubalika haiko kwenye viwango vya mbingu. Ushindi, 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 ushindi kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu kwa jina la Yesu. Tunakanyaga shetani. Bonganga, yeah, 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 yeah,
kuyagira nabo tubashe kuranya n'ibindi. Ukudekeza kama mtoto, fura unafurahia. Kafugeuka moto, machozi unalia. Mwimbamba mwingine, mwena pesa kama Dangote. Naweza nijayo msiki, naweza penda mtu yoyote. Penzi sio somo, kasome kwa kitabu. Penzi mefanya Harmonize, fukuzishe mwarabu. Ukengukiye kuko imana kugira neza hanyuma abantu bakabakoranye kugabino yori dama na Erike na Janine nuhabe icyubahiro ibisigaye iri ibyakira tugushimire turi hawe nawe kubw'icyubahiro cy'izina rya Yesu Kristo bisezemo amen. Bon appétit. Twagiye usaba abashyira nawe bari baritegura kugira ngo tugire ko muri Isaya ariko mu gihe bagiye gutegura turasaba musore Ezekiel kugira ngo ariho akaririmbo kamwe kuminota itanu mu gihe abashyira nawe bari ko baritegura kugira icyo batubwiye kandi ubikore uwangutse. Murakoze cyane. Imana ibaheze ngiye. Thank you.
Tuonya abantu
binjiye mu rugo rwacu tulipoona watu walipoingia kwenye mji wetu ndere rero kwa hiyo kwa yaramutse abikoze kwa sababu amefanya hivyo ndiko ndavuga na nguvu yangu ili tamanuka neza ikiwa ninazungumza nasikia sauti kabisa aishuki vizuri hata nasikia kikohozi ah Ukweli tabete neza sente kituma. Nasikia sauti iko nzuri sijui kwa nini. Kandi ndaje na mwana wake ndani hali hiyo. Na matumaini yangu kwamba na watu ambao tumetembea nao nao imekuwa hivyo. Kandi niko tambira hata shashe. Na hatuwezi tukachezea mahali palipo tandikwa shida kuma. Kwa hiyo wewe sasa tu hapa tu sasa sure hali hasa. Tandika vizuri tutakuja kutandua tukisha tukishaingia. Una pasi. Dafisa basore ngao ba ba nyaruka cyane ninao vijana ambao ni mashuhuri kabisa banjanire ngao hanyuma kugira ngo tuyagire ko ngubunyegere bwo buyagira kwigufa kwa hiyo waniletee ili sisimizi waweze kukusanyika waweze kuzungumza wakiwa wana wana ule mchezo wa meno sawa Anjani vikombe viwili. Waniletee vikombe viwili. Ah manaka funguruzo. Na ufunguo. Mambo ni mazuri sana ha Sawa mtaa Nibaza yuko Sante mzee nafikiri kwamba ulivyokuwa unazungumza ilikuwa ni kweli Mvyukuri kwa kweli kugira ngo amatamanuke kugira ngo itwe rirongorore ni byiza gose Ili mate yashuke ili sauti liweze Natereje niwe ndakuka birebire Ni vizuri kabisa bila mkawiza basi Nibaza yuko ndakuhaya ndakwakanya Kwa hiyo nafikiri kwamba nimekuwa na nafasi manura atekana Na hivi bado moyo wangu haujaingia kwenye china Basi naomba ugonge kwenye neno na wabani na wagenzi kwa sababu na majirani pamoja na watu kumbi kitu cha kujua ili waweze kujua kitu ambacho tunajua na tunaweza tukimani basi wanaweza sifiwe bwana wetu asifiwe mwami Yesu aimbazwe ego ututukize na tuone kweli maji haya nimeyaona alikoleka sale muri yani kangara twanzanana mushira hari impande ya mama na hari impande ya mukugwanje hari ya turabe Ameni tu mvugita hivyo. Basi naomba wale vijana kutembea nao wale vijana wa mashuhuri ili waje wachukue ili wapeleke ambako mama yupo pamoja na ndugu zangu wote pale ili waweze kuelewa tunachozungumza. Shiraja kumwambia tanya ruti. Basi weka kwenye meza hapo. Uweze kuweka kwenye meza. Mwami ya sani mazwe Leka suwiri jumalema Asi nitarudi nyuma Kwewe huo ndumba kumangu chukuti lake Kwa sababu sasa hivi ninaanza kusikia kwa sauti inakwenda vizuri Hajumalelo Muko mavuze Kwa hiyo kama mulivyo zuhumza Chane huko mavuze Au kama nilivyo susema Nako makubuki kireno Nataka kusema nini Duki ugowa Usiwe na hofu Nikitubu toa kiugowa Sababu ya kutokuwa na hofu Nitali kinuyu mwusi Tahee kama hii ya leo Sije na isi zeho Sio mimi ambayo nimeiweka Nako mbalero na kuyutse Nataka nikukumbushe Niwa wa isi zeho Wewe ndiye uliyeiweka tarehe hii ya leo Umaza kuishi na ole hero Ulipo iweka tarehe hii Ndakuka ambulukira Nikawa razi kwako Nichocha tumye Na ndiyo sababu Uona wawose Umeona wawote Baje kufasha kushiti sete na kuna kushiti Wamekuja kunisaidia kutimiza ahadi tulio ahadiana Sina kuhumze kondentu kwezi Sikutaka nipikiche mwezi Ni tariki Tarehe Wasate kwa tuto watu likumena Ayo uliniomba kwa mbatuwe kwa pamoja
Icyo tumye rero gushika hano na sababu yacu kwepo mali hapa uribuka umugoroba twari kunama unakumbuka jioni ile tulikuwa kwenye kikao kwanza na nyenye mtyango wao ulikuwa umekuja pamoja na familia yako wangiruti ukaniambia igitumye shika hano sababu yangu ya kwepo hapa jewe natumwe na Mungu anje mimi nimetumwa na kijana wangu yashimye mwana wawe ambaye alipenda binti yako mwanzi unajua kwera ko tulirano muri America kwa sababu chuko hapa Marekani tukunze kuvuga mu Kirundi kihinyitse mara nyingi tunazungumza katika lugha ya Kirundi kwenye mambo ya ndani ndani kabisa wewe barakoresha ngo nakusabinga wengine wanatumia kwamba nimekuomba ngombe hawadisinzi ndio wavuga wengine sijui wanavyosema wana tutalie hano kwa sababu hao watoto tunaozalia hapa Bumbi singa wanapo waninganyeni wanapofikia ngombe wao wanajua kwamba ndio wakachawa mkatifu na mapastor wasikae wabeshi sasa wanasema kumbe na wachungaji nao usema uongo ndio wakuivuga mrulini wabivutembo sasa nataka nizungumze nitumie lugha ambayo nilitumia kulia mgoroa leo jioni ile sasa rangu ya tinyamara ukaniambia kwamba tumefika hano mrugoro kwa sababu yako ya kufika kwenye mji wako umuhungu anje iitwa Eric kwamba Ndapoto mko mwingine. Kama kijana wangu anaitwa Eric au Samadi sana, nimemsema mko kwa jina. Yaanumye, amenituma yashi oka wawe. Amempenda binti yako. Ndio hilo. Sasa kwa hiyo sinzi kumuuma. Sijui kama unaweza ukanikabidhi. Niwaza bidu ke umuryango. Kile nikigeuka kwa familia tukaanguka nyenye umuryango. Tulizungumza pamoja na familia hanyuma tukapakira. Alafu tukakupokea. Tukwemelela kandi kwizi tariki tukakukubalia kwamba kwa tarehe kama hii tutomuzana kwamba tutamleta mrugo rwawe kwa wako lema lero sasa kwa hiyo kitunya wao sio na kuisha yano usife moyo sababu na kuona watu hao wote ambao wako hapa shikije isendana na wasafi nimetimiza ahadi uliyoniomba mwana wasafi na muzanye mtoto uliyoniomba nimemleta aliko uibuke lakini kumbuka Uja musi ile siku na kweretse abana benshi nimekuonesha watoto wengi sijana kutore mimi sio mimi mama ile nikuchagulia urazi vyo wakose unajua uliyoyafanya nibuka kwa mwana n'umuhungu wawe mwanza naye na nakumbuka kwamba hata kijana wako mlikuwa mmekuja naye ndio nibanze ko muri make kwa hiyo niulize kwa machache kwamba atakindi cha dushikaji hano n'umuhungu wawe hakuna lingine ambalo limetuleta hapa pamoja na familia Asante sana. Yema tumukomera mashi. Jamani tumpigie makofi. Yeng, abantu ni wacu hano. Naomba mashi. Watu wetu hapa naomba tumpigie makofi basi. Murakoze mutawe. Asante sana mzee. Uja na chimugani ni obunyegeri buyagira kwikufa. Nimezungumza kwa methali kwamba sisimizi uzungumzia kwenye mfupa. Unaona kwa ndiko ndakula na linana vijibagi. Na unaona kwamba nilielekea uzeeni nilikuwa nimesahau. Nakoje kunyibuchi. Asante sana kunikumbusha. Mvyukuri kwa kweli naaji wawe. Nimekuja kwako. Uranyemelela umgeni. Ukanikubalia bibi harusi. Huko kuvuga ngo ni inka chake ni kiki kanda rumuntu. Kwa sababu kuzungumza kwamba ni ng'ombe au paka na wakati ni mtu. Kirundi nyezina. Ni vizuri tuzungumze lugha sahihi. Mkiumuri waranye mereye. Kwa kweli ulinikubalia. Kambi ukiremge. Ukaniambia kwamba. Ikibutesicho. Ikibutesicho. Kwamba hilo sio shida lipo. Atifise ya wakoka besi. Kwamba ninao mabinti wengi. Kimuka kuwa tonde eseche. Niakumuka kwamba liogo ya mzari. Hanyu Mungu wanza. Alafu kijana wangu akatazama. Mzidua ala subuhi mapema yukuri mali kuweza kile kwa kweli Mungu akubariki sana asante hanyuma leo kwa hiyo sasa ikaturamu Mungu wache tusa Mungu wache leo hata basi nimuite kijana wangu naomba kijana wangu usimame na hakuru na yeye asimame ama tura utugire ukarisha alafu utuambie kama hanyuma nao alafu pia bana wao tulikumwana na mama yango bakuna kuta tinivyo wa familia wote ambao tuko pamoja akihakikisha kwamba ni yeye yule basi tutapiga makofi kwa pamoja murabe neza angalia vizuri na wewe arende kabisa ya mama yenyewe nokumwenyura ndio aha Eric
ubutiza marori aho ndacabona na marori ngeneye niwe niwe yewe uwe niwe kama ni yeye komera ngo niwe ah vizuri sana kama ni yeye kabisa sawa ni mwitali kwa hiyo kaeni basi leo mutama kwa hiyo mzee urasikizi senzerano umetimiza ahadi aliko kandi lakini pia ibiheje haijakomea hapo basi tunao vijana wengi tutarudi tena leo tukakomea machini tupigie makofi basi unakoje mutama asante sana mzee Ni kazi wiwe niba adodora mwanga toga tupabira bira hano
Yeah.
I'm gonna go to the
ndio mana niko nae namfagilia mpenzi mpenzi inshallah nitadumu nae tunapendana
Wabi wabu.
Okay, DJ. SLM by Echo. Thank you.
akawatwita dejanime muziki weka muziki DJ na wewe DJ DJ asante sana Thank you.
Thank you.